Mlengaji shabaha ya kufunga mwaka ya klabu ya Bamburi ya Mombasa, Ndung'u alishinda kitengo cha uzalishaji alipoandikisha alama 536.30. Abdullahi Buthul alikuwa wa pili kwa kuzoa alama 317.89 na kufuatiwa kwa nafasi ya tatu na Ramadhan Mohamed aliyekuwa na alama 249.21. Wakati huo huo, Kelvin Gugwa alishinda kitengo cha Standard kwa alama 478.34, naye Abdul Hakim Daud akamaliza wa pili na alama 437.83.